Mbunge wa Mavoko Patrick Makau na ũrĩa ũrarĩ CAS wa ũkuĩ nĩwe Wavinya Ndeti nĩ gatagatĩ ka andũ arĩa maramereria mata giturwa kĩa gavana wa Machakos na aya erĩ marĩ kĩama-inĩ kĩa Waipa. Mbunge Makau arera Wavinya atige kwĩhũra gĩthũri atĩ nĩwe ũrenderero nĩ kĩama kĩa Waipa ũkanaheo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe ahĩtahĩtanĩre giturwa kĩu, akiuga kũu nĩ gũthũkia rĩtwa rĩa kĩama kĩa Waipa. Kwa sasa hivi tumebaki sisi wawili. Mimi na Bi Wavinya Ndeti. Mimi nataka niseme hivi. Kama mpigania kiti cha ugavana Machakos County, nataka niambie watu wote wa Machakos na wa Kenya kwa jumla kwamba tulihakikishiwa na party leader Bwana Steven Kalonzo Musyoka kwamba tutafanya free and fair nomination. Na ndio mimi nasema wale ambao wanakimbia wakisema oh wamepewa tiketi, direct ticket, hiyo ni uongo mtupu. Makao aruga ithurano cia wa Muranini gatafanio na mitaratara na tondu kiama gitiri kirariria Wavinya dafati guthoga aikia kura na njira ya kuganua urendererwo. Waipa ni chama ambao inaamini a fair and a free process of nomination, na mimi nataka niwahakikishieni wote ambao wako katika hii chama tutakuwa na nomination stars ambazo zitakuwa za uwazi na hakuna chenga. Kwa hivyo nawaambia ambao tunapingana na hao, tafadhalini wache kueneza uvumi kwamba nyinyi mshapewa tiketi. Hiyo ni njia moja ya kupiga chama, ni njia moja ya kuonyesha kwamba hii chama uongozi wake si mzuri. Urea urari munene wa aruti wira thingira-ini wa iregenzi o kawaita. Urea ware senator wa kaunti o Johnston Muthama. Munini wa governor wa ihinda rĩrĩ Francis Maliti. Wakiri kĩathambaluka. Ni angĩ ateti arĩa maramereria giturwa gĩkĩ kĩa ũngabana wa Machakos mata. Niseme kwamba uongozi wa Waipa tukiwa ndani ya Azimio tuko imara na tuko tayari kupambana na kupigana. Na ndio nikisimama hapa naomba watu wa Machakos nikiwa hapa kinywi, mimi naomba wanipe kura zao wakati wa mchujo, na pia tarehe 9 mwezi wa 8 wanipigie kura zao ndio nipate kuwa gavana wa Machakos. Kuligana na idhafuri ya ABC, Machakos iri na ikia kura matanyi hile girimanga na matada toma mirogo iri. Ariyari umara uhone ya tatima kinyiri ya mwaja. Ariyamare dago tuweka gavana wa county eyo. Girifo tera Inoro TV. Ejeta o wajiko wakimani.